Fanya mbio ulishanitelewesha. Naleta mama. Atio. Sumwenda kunawisha wanangu. Leta sosi hapa. Vudulia yote hapa. Vudura. If. Ah. Mtu atakwambia kama mara ngapi? Ah. Eh. Itabia wanangu haikuheshimisha. Toka kule. Wanzo unavitafutaka. Maiko, unazani usakula? Hapana. Sitakuleshi mote kumeza. Musa penda kula kweli. Unapenda kula? Karibu papa. Muko na sheria kweli. Lukateri ya kuwa nakula kushinda bayere. Yuzi mulikula nyama ya ketre. Leo munakula kuku kushajema chakula. Papa kakebe, tunafia nini papa? Make zu niko locatele umu mwako. Sina tena duraya kukula chakula eba di. Hey, locatele apashe kula buzuri kushinda bayer. Hey, papa kake, tunafia nini ya lakini eba di? Na napanisha kwanja bei ya garantia inyumba. Na hauna hata adabu mezani wala hata adabu kiti. Unakuya tu na unaanza ongea ongea eba di. Mie nirele njara kwangu we ukule. Na mie ndo bayere. Bandu we locatele. Basi tsakuli kuna relasio gani na makute nyimi na kutevare? Papa, siwezi lala kwangu kwenye njala weo kule. Bo, mtu kukwano katele? Mtote na sina dura ya kukule umu mwangu? Siwezi lala njala kwangu kisha weo kule. Kisa papa kakebe, tsakuli na kuna relasio gani ni maneno yangu ya makuta na... Mena kwambia na kwanja, utamikata mugaranti. Kakebe, acha brage kake? Utamikata mugaranti. Tabia gani ile papa kakebe? Papa, hau sangale, utaikata mugaranti. Baba. Si. Mama. Tazoyan. Hau sangale. Mama na mimi na shangale. Mama.